Ndiyo. Nigeria wa, of course mambo huwa ni mengi sana. Na nikati ya washikaji ambao wanapita sana kwenye page zetu za InfoTime. Nigeria design kama umetuzoea hivi unajua. It's like kama kwa sababu just kati tumemwongelea mwanetu Fireboy au vipi? Lakini pia leo ameachia tracklist yake hiyo ya album yake. Lakini leo tuko na mkali wa hizi kazi, Burna Boy. The African Giant. Damini mwenyewe. Hivi mwanangu unajua nimekuja kufuatilia nikafahamu kwamba unajua Burna Boy kipindi ambacho jamaa anaanza muziki tunakuja sisi tushare kuzungumzia pia, lakini kama kuna mchizi ambaye ajisikia tunampa za ndani kuhusiana na Burna Boy. Unajua manager ya Burna Boy kwanza ni mamake mzazi. Mamake kitu cha kwanza. Lakini unaambiwa kipindi ambacho Burna Boy anaanza muziki anaanza kupata zile shows tofauti, mamake mzazi yeye ndo alikuwa manager yake. Kwa hiyo it's like Burna Boy alikuwa anaona ile hela na ilipo ni ndogo. Umeona bana. Kwa hiyo it's like kama Burna Boy ile bana anapewa dola 100, si ndio? Ile show ambayo anaenda kuifanya dola 150, maana yake bi mkubwa wake anaipiga triple. Akipigwa 150, bi mkubwa anaongezea 150, kwa hiyo inakuwa dola 300. Kwa hiyo inakuwa dola 300, yes. Kwa hiyo yani Burna Boy it's like kama anaendelea kupata nguvu ya kuendelea kufanya muziki wake. Na unaambia bi mkubwa wake ni mtu ambaye amesoma kinoma noma, ashakuwa mpaka mkuu wa vyuo vikubwa sana kule nchini Nigeria, lakini pia akaamua sasa achane na zile kazi ambazo anazifanya, hakikisha kwamba anasimamia muziki wa Burna Boy mpaka this time. That's why umeona pia kwenye tuzo tofauti, iwe Grammy, iwe BET, Burna Boy akiwa anachukua tuzo, mtu ambaye huwa anaenda kuipokea mara nyingi ni mama yake mzazi. Sasa watu wajua kwamba mama yake ndo meneja wake, lakini ndo mtu ambaye ameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba Burna Boy yuko hapa mpaka sasa hivi ambapo yupo. Lakini ili ujue kwamba familia zikiendelea kusimamia kipaji cha mtu kinaweza kufika mbali kinoma noma au vipi, tunaambiwa pia dada yake Burna Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye ameajiriwa, yani it's like ameajiriwa na Burna Boy kupitia mziki wake. Yani it's like kama kilango na kipaji, unapiga harakati zako unamwajiri dada yako, anakuwa anakusimamia baadhi ya vitu alafu unamlipa mkonjo wa kutosha kabisa. Sasa mkonjo si upo mzee? Mkonjo upo. That's why tunasema bana, ukishaona mtoto it's like kama ana kipaji fulani au ana talents, it's better ukaendelea kuikuza ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanaweza kwenda fresh kabisa. About Burna Boy, mimi nimetoka kidogo sasa ili tuombe za ndani kuhusiana na mchizi ambaye tuenda kumzungumzia. What's happening kwa Burna Boy? Bana sasa mwanetu Burna Boy amefungua academy ya mpira. Academy ya mpira, unajua? Anataka kuingia kwenye football. Ndugu yangu kama unaambiwa sasa msanii Burna Boy amefungua kituo cha kufundishia mpira wa miguu ambayo kinafahamika kama Burna Boy Football Academy kwa watoto wadogo kuanzia miaka 4 mpaka 16. Lakini hajafungua kituo kimoja sasa. Vituo vipo vimezinduliwa Lagos, Abuja pamoja na Port Harcourt. Hayo ni majiji ya huko Nigeria. Na lengo la kuanzisha kituo ni kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto hasa walio katika mazingira magumu ili kuepusha na makundi ya tarishi yasiyo stahili, lakini pia kutengeneza vipaji vitakavyowakilisha taifa baadaye. The African Giant. African Giant. Ameamua kuingia kwenye football sasa. Alafu kitu kikubwa sasa. Unaambiwa mshikaji ameanzisha pia reality show. Reality TV show ambayo inafahamika kama Burna Boy Football Show, ambayo lengo lake ni wachezaji wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 21 kupata nafasi ya kufuatiliwa na vilabu vikubwa Ulaya kama vile Man City na Tottenham. Tutegemea mpira wa Nigeria kama unaenda kufika mbali. Sababu Afrika ukizungumzia zile nchi ambazo of course soka lao limefika mbali, unaweza ukazizungumzia labda nchi kama South Africa. Yes. Tunaona wana team kidogo ambazo zinafanya poa. Japokuwa Nigeria na watu yachi nyuma sana, lakini kuna nchi kama kina Senegal, moja kati ya nchi ambazo yani issue ya football zimefika mbali. Burkina Faso, umeona bana? Ndio nchi ambazo zinaendelea kuchafua kupitia football. Sasa tukizungumzia Nigeria, pia ni nchi ambayo sio kwamba iko nyuma sana, lakini kutokana na kile kitu ambacho African Giant Burna Boy, si ndio, amekianzisha, inawezekana pia ikaendelea kupush ile football yao, lakini pia Afrika, kwa sababu kama ukifungua hiyo academy kama hiyo, maana yake unaweza ukawasaidia sana vijana wakaendelea kuibuka alafu wakaonekana wakafika mbali. Alafu wakafika mbali, of course. Kibongo nimeona msanii mwenye academy ni Nareel, yes, yeah, ambao inaitwa na Vikenzo Academy. Yes, na yeye kibongobongo design kama anawakilisha vyema kwa kusupport talent za vijana. Kipande fulani ya Dar es Salaam huko. Kuna madogo ambao wana talent za mpira. Basi yupo Nareel pale na Vikenzo kuhakikisha kwamba
wanawasaidia kufikia ndoto zao. Mi I'm so excited, ningeona msanii ambaye anafanya muziki, yeah, si ndio? Yes. Anaiona tasnia ya football, alafu it's like kama anawekeza mkwanja kupitia kile kitu ambacho anakifanya, ni muziki, anawekeza hela kwenye football. Ni kitu kizuri na inaweza ikaleta impact kubwa sana. Umeona bana? Sure, for sure. Of course, kwanza na really ameanzisha hii academy yake kwa nini kujaribu kufuatilia. Japokuwa mimi sijafuatilia sana kwa karibu, lakini I'm sure that kuna vijana wengi sana ambao this time watakuwa wameshaendelea kuwa matured, wanaweza kufanya utundu mwingi sana kwenye football, alafu tunaendelea kufika mbali. Usichangae kuona hiyo academy ya Narili inakuja kuleta wachezaji wazuri kwenye timu ya taifa, tunaendelea kuchafua kinoma noma. Labda tunaenda kombe la dunia sio? Inshallah. Tuzungumze inshallah. Tuna safari ndefu sana. Hadi kama ni safari ni kutoka mtoto amezaliwa, labda ndo anatambaa. Sasa mpaka aje kuwa mtu mwenye miaka 19, 20 huko ndo alfu ndo dafike sehemu kama hizo. Lakini tutatoboa. Tutatoboa. Na uvipi? Swala la kuendelea kufocus. Unajisha focus. Focus nyingi. Tunywe maji ya kutosha. Focus mbona umetisha? Umeshaua kabisa kile kitu kimeweza kwenda fresh. Amini kwamba. Yeah. Of course hiyo ni issue ya Bana Boy kufungua hiyo academy ya football. Lakini pia unaweza, si ndio? Unaweza kutusanua pia kupitia comment yako, au unaweza kutoa chochote ambacho wewe unahisi kwamba unatamani kuzungumza kuhusiana na msanii Bana Boy African Giant, msanii wa muziki ambaye ameamua kuwekeza kwenye soka na kila kitu kiweza kwenda fresh kabisa kupitia football, lakini pia yes, muziki. Lakini pia kuna siku nilishakuongea hapa kuhusiana na Bana Boy, unajua hichi kitu nimekiona alafu nikawa nasahau kuwasanua wanetu. Issue ya Bana Boy bana, alituahidi atatoa album saa 6 AM. Unakumbuka hiyo habari tulishakuruka nayo? Tulishakuruka nayo. Lakini afanye hivi. Akufanya hivi. Sasa Mwamba akaenda kujibu bana Twitter. Ameamua kuruka nao. Bana kaamua kutujibu bana design kama kwa nini hakutoa ile album ambayo alisema ataitoa saa 6 usiku? Design kama tupo sasa, alisema hivi. Ladies and gentlemen, a valuable lesson on paying attention to detail. I said 12 AM. I never said what date. Nobody say I win, una own na una lose guard. Yeye anasema saa 6. Yeye anasema saa 6, anasema tarehe gani? Anasema ni tarehe ngapi? Wala mwezi gani? Wala mwaka gani? Kwa hiyo ndio hata mwaka kesho kutwa huko na ndio mwaka kesho kutwa ndio anaja kutoa album yake bana. Bana Boy. Sisi tunaisubiri tu au zipi? Album ya Bana Boy. Lakini pia congratulations mingi sana kwake kwa kuweza kufanya hichi kitu ambacho kitaenda kuwapa vibe vijana, lakini pia kuwa support watu ambao wana talanta ya kucheza mpira, lakini pia wanatamani hiyo ndio iwe career yao au vipi bana? Yes, that's all kwa mwanetu Bana Boy. Bana Boy. Hiyo. Hiyo ni kutengeneza attention tu ile ambayo tunaizungumza. Kumbe hata Nigeria pia wanafanya, sio kibongo bongo tu. Kama utambia anatoa album na mtu akishasema 6 AM, maana yake labda saa 6 usiku tunajua ni saa 6 ya hiyo siku. Sasa mshikaji wetu African Giant anatuomba sisi kusindisha kupay attention. Hata tunaye kupay attention alafu ndio tukaweza kuwa na fresh.